Mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara kati ya Young Africans pamoja na Ruvu Shooting imemalizika kwa Young Africans kuweza kupata ushindi wa magoli 3-2, na moja kati ya tukio ambalo limeleta tafarani ni la golikipa wa Young Africans pamoja na mashabiki wa timu ya Yanga kuweza kuleta tafarani, na ambapo mashabiki wa Yanga walidai kwamba golikipa huyo anaichomesha timu yao. Na mchezo umemalizika, lakini kuna sitofahamu baina ya mlinda mlango wa Young Africans Metacha Mnata dhidi ya mashabiki wa Yanga ambao wamelusha lawama kwa Metacha kwamba amefungisha bao la pili, lakini Metacha naye ameonekana ku reality ili tukio akiwa anataka kurusha maneno kwa mashabiki. Tukio zima tunamwona kocha wa Yanga Mohamed Nabi anajitahidi kumplease kwamba mashabiki ndio mabosi zako, kwa hiyo inabidi uache ufanye jambo lako. Wewe ni mchezaji, unapaswa utimize jambo la kichezaji na si fanya haya ambayo unahitaji kufanya. Mashabiki wa Yanga kama unavyoona wamechachamaa, wamewaka, kwa maana ya kwamba kutoridhishwa na kitendo alichofanya mlinda mlango wa Metacha Mnata. Lakini namuona wakina engineer Harris wakipiga makofi ya fair play kwa kumpongeza wachezaji wao kwa walichokifanya, kwa kuhakikisha wanaondoka na alama 3 katika mchezo. Lakini mashabiki wa Yanga kama tunavyoona wameshajisokeza katika lango kuu la kuingia vyumbani wakitaka kumalizana na mlinda mlango wao. Acha tusubiri, ngoja tuone nini kitakuja kujiri, ni Metacha au mashabiki. Kitendo alichofanya Metacha si kitendo cha kiungwana kweli kweli, wacha tuone.